Ya kwa hivi sasa tunakupeleka hadi Kirinyaga kwa hivi sasa, ambapo tutaweza kusikia baadhi ya kauli za mwenda zake aliyekuwa afisa miongoni mwa wale waweza kufariki hapo jana, Sajenti Mwandamizi John Kinywa Mureithi. Wakati nilirudi nyumbani nikaambiwa na hata nikamuku aliniambia, lakini aliniambia yeye yuko uhai, ameanguka na ndege, lakini yeye yako ako kwa hospitali. Nilikuwa nikifumilia kidogo hapo, ndio rais wetu alitangaza wale wameshakuwa na hiyo wameshakuwa pamoja na hapa. Tumeongea na yeye saa 8:11 kuniuliza tu kama nimekula lunch, nikamwambia pana bado niko kazini. Nikamuuliza yeye kama amekula, akaniambia hapa ako tu kazi, na kwa hiyo simu iliisha tu hivyo. Weekend iliyopita alikuwa kazi, ndio at least aweze kukuwa nyumbani hii weekend ingine ambayo inakuja na wiki inafuata.